Bwana eh mambo vipi a upenzi wa tazamaji wa sauti ya tv kama tulivyoweza kusema hapo awali tutakuwa na show kila wiki ya kuwatambulisha wasanii pamoja na vitu mbalimbali isipokuwa mbali. siku ya leo tunakwenda kupiga stori na moja kati ya watangazaji maarufu sana hapa nchini kenya ngoja ni mwelekezee tuweze kusikia mawili matatu kutokana na life story yake e kaka, mambo vipi fresh kabisa ndugu wapenzi watazamaji wa sauti ya kitaa online tv wanakutazama vyema labda wangependa kufahamu na kwenda kwa jina la nani asante ndugu hamulava asante kwa nafasi hiya kunifanyia mahojiano mi naitwa lukas magesa e, jina la kikazi ama kitaaluma kama wanaita eke najita umwana wa wakulya E, bwana lukas labda wapenzi wa tazamaji wangependa kuelewa labda unajishughulisha na nini kama kijana kujikimu kimaisha kwa sasa ndugu hamo nafanya kazi katika kituo kimoja cha redio katika kaunti ya migori ambacho kinatangaza kwa lugha ya kikurya kinaitwa radio togotane mita bendi ni 883 fm tunapatikana E, katika mji wa kihancha tunatangaza kaunti ya migori na viunga vyake kwa hivyo mimi ni mtangazaji kitaaluma na kitalanta pia kwa kubarikiwa na mwenyezi mwenyezimungu e, bwana lukas labda wapenzi watazamaji wa sauti ya kita tv wangependa kufahamu je tofauti na hiyo kazi unayoifanya sasa hivi ulishawahi kuifanya sehemu nyingine na je hiyo sehemu inakwenda kwa jina gani asante ndugu hamo e, kazi ya utangazaji kwanza nitampatia mungu shukurani kwa sababu ni kwa neema tu kazi za utangazaji nimefanya katika sehemu mbalimbali kwanza hata nikiwa nyumbani utangazaji wangu nimeanzia nikiwa mtoto mdogo sana nikisoma katika darasa la tatu katika shule ya msingi kwa hivyo utangazaji ni kipaji kilikuja nikiwa mtoto mdogo sana nikiwa katika shule ya msingi nimeanza kutangaza kujifanya kwamba natangaza kama redio nimefungua redio nyumbani kwetu nikipanda kwa mti natangazia watu ambao wanasikiliza hapo nje pia kwa nyumba asubuhi naamsha na ndugu zangu nikiwatangazia kwamba wakati fulani umefika Baada ya nimeenda shuleni nikaanza kuwa na eh, ari ya kusoma habari katika ile wanaita assembly naandika habari nasomea wanafunzi wenzangu na walimu walimu wa kwa mapenda sana kwa hivyo kazi ya utangazaji nimeanza kama kipaji kabla hata niende shuleni kusomea hiyo taaluma baadae nikaenda katika chuo cha kusomea uh, taaluma ya habari ambacho maeneo ya kisi baada kuwa nimetimiza nikiwa pale shuleni nilianza kutangaza katika kitu kinaitwa kina sauti ya rehema radio sayare nikiwa katika inaitwa semester ya pili nikiwa chuoni nilianza kutangaza habari za kimichezo nikija nyumbani likizo naandika habari za kimichezo natumia watu wa radio sayari hizo habari zikitangazwa hewani nikawa nimejitia moja sana baada ya kuwa nimemaliza college ama chuo nikapata nafasi ya kupata nafasi ya kuandika habari za michezo kutoka hapa kurya nikituma kwenda radio citizen kuna ndugu yangu mmoja sana rafiki yangu anaitwa Geoffrey mwamburi kama unamfahamu ambaye ni mmoja kati wanatangazaji wazuri sana katika vipindi vya michezo alipatia nafasi ya kutangaza vipindi vya na kutuma habari na kuripoti habari za michezo za kurya kipindi kinaitwa michezo mashinani kule radio citizen baadaye nikupata nafasi ya kupata nafasi ya kufanya kazi katika kituo kimoja kinaitwa radio anuala eh, kinapatikana migori mjini nikitangaza habari za michezo baadaye mungu akanipatia baraka nikaandika proposal ile ya kuomba kipindi cha kikurya baada ya kuwa nimeona kwamba wasikilizaji wengi wa kurya wanafuatilia sana kazi yangu na wamependa sana kazi yangu nikaandika maombi nikatuma maombi kwa ofisi ya redio Anyola wakanipea nafasi ya kuanzisha kipindi cha kikurya kwa lisali moja baada ya kuwa nimeanzisha kipindi kwa, kwa lisali moja

citizen na hadi anyuala fm kwa miaka karibu mitano mine nilikuwa nafanya kazi ya kujitolea bila malipo nile tu niko na ari ya kufanya kitu ambacho moyo wangu unapenda nikiwa najituma kutafuta sehemu habari kutafuta ile script vizuri na mungu akawa ameniinua kutoka hapo baadaye baada ya miaka miwili kule anyo, fm nikawa nimepata nafasi kitoke cha radio togwatane kilipofunguliwa hapa kihancha mkubwa wa hicho kituo akawa amenitafuta akanieleza kwamba hapa niko na mpango wa kuanzisha redio akaniambia kwamba ni mchangie mawazo mawili matatu jinsi ya kuanzisha hicho, hicho hicho hiyo redio yatogotane hapa kiana tukaa tumekaa kamanieleza nitafute watu ambao kona taaluma kama yangu ambao wamekolea na chipukizi kama mimi nikawaleta pamoja tukaandika maoni hewani ila wao kama wakubwa wa ile walikuwa wamefanya masuala mengi sana kisheria hadi nairobi sasa sisi ni kujenga mambo hewani yakamilike kamatukaanzisha so, redio, tuka tumepata nafasi hapo nikaajiriwa kwa hali pia ya kufanya kama, ku, kama kuanzaanza mungu akawa ametusaidia hadi wa leo nashukuru mungu maana nimeajiriwa pale kwa sasa si kwamba nimefika sasa kama mtangazaji ila ni hatua ambayo namshukuru mungu maana amenitoa karibu miaka mitano kwa hali ya kujitolea bila kulipwa lakini namshukuru mungu kwa sasa nimeajiriwa kama mmoja kati ya watangazaji wa redio togotane na ninafanya kipindi cha usiku kinaita omogeka hapo ndani kuna mambo makubwa sana kama Isumacha ya konga lakini pia kuna mambo ya kushauri watu na kumwinua pia mungu na changamoto ambazo umezipitia wewe mpaka kuja kufikia hiyo hatua ambayo ulionayo sasa hivi na pia tunaona ulianza kujituma toka ukiwa mtoto mdogo na kuna watu ambao wana vipaji ambao bado wapo chini wengine ambao wame give up kwenye maisha ungeweza kuwambia nini wewe kama kijana wanafaa wafanye nini ili waweze kuwa kama wewe sehemu ambayo ulipoifikia hivi asante ndugu hamo ni swali zuri sana kwanza mimi ningependa kuwashauri vijana wenzangu kwanza wamwheshimu mungu na wamtegemee mungu e, cha pili wajiamini kwa talanta ambayo wamebarikiwa nayo mimi nilianza kujiamini kuwa mtangazaji hata kabla ya kuenda kusoma nafasi ya pili kama umeamua kufa, kufata njia fulani na kumtegemea mungu mungu atakufanikisha kipindi nategemea kuwa mtangazaji babangu aliyekuwa anapenda niwe aidha askari ama mwalimu lakini kwa ile ari ya kuwa na uaminifu na kupenda kipaji changu nafasi ya kwanza ningependa kuambia vijana wajiamini kwa, wa kwa kipaji ambacho mungu amewapea namba mbili heshima ni kitu cha muhimu sana katika talanta na katika kila kazi ndugu unapokuwa na, na, na heshima mungu anakupatia neema ya kupata hata milango ambayo inakusaidia milango inafunguka na na heshima ukiwa ukiwa katika kazi na kila sehemu heshimu wakubwa wako wadogo wako heshima na watu wote kwa kila aina wa kila level kila kiwango bada ua mheshimubada kuwa umepata mwanga kidogo uwe na heshima usitumie kwamba sasa mimi kama mtangazaji najulikanaa mzima ama Kenya mzima sasa wale hawajulikana ama wasikilizaji wangu na hapana unacheza kama wewe kama mii maenachea kama mimi studio watu wa mashauri watu wa mungu na kila mtu heshima ni kitu cha maana sana zaidi ya yote pia ni kutia bidii katika kazi ambayo unafanya na kuwa na upendo na kazi yako usipopenda kazi yako itapatia yenyewe ya lakini ukipenda hata kama kuna changamoto bado utaendelea kushikilia na kutegemea mungu kuna sitafahamu ambayo huwa inatolewa mara nyingi na huwa inaonyesha ya kwamba kuna baadhi ya wasanii <laughs> watangazaji na watu ambao wamebarikiwa kuwa na vipawa mara nyingi huwaga hawapendi kuwa na familia na hili swala labda tungependa kuwajuza watu wanaokutazama je wewe una familia <laughs> swali lako la uchokozi sana <laughs> ila ni zuri pia asante ndugu hamo mimi nimebarikiwa kwa sasa haujapita hata mwezi wiki mbili zimepita baada ya kuwa nimebarikiwa kuwa na familia nimefanya nimefunga ndoa wiki mbili zimepita Nimeoa mke wangu anaitwa Dorcas si Iboke Magesa nampenda sana na hiyo namshukuru Mungu maana ameninua nimepata nimepanda kiwango cha kuwa na familia kwa hivyo wakati kuna wakati unafika hata kama wewe ni kijana kuna wakati ambao unahitaji familia unahitaji kuwa na watu ambao pengine mko karibu watu ambao wanakutegemea nimebarikiwa na mke anaitwa Dorcas si Iboke tumeoana kwa wiki kama mbili zimepita hivi tunapendana sana na tunategemea Mungu atatuinua sisi wawili kama mume na mke ataniinua mimi na pia atamwinua mke wangu Dorcas boke ambaye pia ni ni mwalimu kitaaluma lakini pia amebarikiwa na kipaji cha uimbaji anaimba nyimbo za kumtukuza mungu e bwana lucas kama ulivyosema siku za hivi karibuni uliweza kufanikisha sherehe yako ambayo ilikuwa ni harusi hmm. na kuna baadhi ya watu ambao wanakutazama walikuwa walihusika kwenye hiyo harusi wao ungeweza kuambia nini asante ndugu kwanza nitachukua nafasi na hii kushukuru wale wote ambao walisimama na sisi katika harusi yetu wazazi wa familia zote mbili baba ngu anaitwa michael Ngwena na pia familia ya mke wangu kwa mzee motatiro maro mutuki nasema asante sana marafiki wote ambao walisimama na sisi ningependa kutoa shukurani kwa

tumesikia vizuri na watazamaji wamesikia mambo uliyoyapitia pia mwenye anajifunza atajifunza chochote kutokana na wewe mpaka sehemu ambayo uliyofikia na mwenyezi mungu akubariki labda kama una chochote unaweza kuzungumza kuhusu sauti ya online tv cha mwisho tukimalizia asante ndugu hamo kwanza nakupongeza sana napongeza sauti ya kitaa online tv kwa kazi nzuri ambayo mnafanya mungu awabariki sana ningependa kuongea mengi sana ila kwa sasa sababu ya muda naelewa muda katika hii, haya man, mambo ya habari kidogo kuna muda tunafuata pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa kazi ambayo mnafanya na tena ningewakaribisha tena mpate nafasi na mimi kuna mengi sana ambayo yangu binafsi kama mtangazaji na mimi kama magesa kule nyumbani pia anaweza wakatia watazamaji, Siku nyingine wakaribisha tena munipatie nafasi ama munipatie nafasi pia ya kuelezea wale ambao wangependa kunijua zaidi kwa kumalizia pengine kuwashukuru sana kwa kazi ambayo mnafanya

yao na kujiamini asante sana ndugu hamo kwa watazamaji wa sauti ya kitaa online tv endelea kufuatilia kituo kizuri sana cha tv lakini pia

kama tulivyosikia kutoka kwa bwana lukas magesa amefunguka mengi na amezungumzia mengi na ningependa tu kusema ya kwamba kama una kipaji usikipuze na usiangalie muda umeenda bado una nafasi isipokuwa uwe na nidhamu na ufanye vitu ambavyo vitawapendeza watu asanteni